nakwambia 2022 kama jiwe lilishagongwa halitaki kupasuka, sasa hivi itatoa maji. Yaani itatoa maji. Na niliona kama miezi mitatu iliyopita ninahubiri ujumbe huu. Na hii mistari naisoma. Nikaambiwa 2022 kila mtu popote alipopitia pagumu patatoa maji kwa jina la Yesu. Mwisho kabisa, Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 11 mstari wa 13. Waamuzi sura ya 11 mstari wa 13. Mfalme wa wana wa Amoni akawajibu hao wajumbe wa Yefta kwa sababu ya Israeli waliitwa nchi yangu. Hapo walipokwea kutoka katika nchi ya Misri, tokea Arnoni mpaka Yaboki na hata Yordani. Basi sasa rudisha hizo nchi tena pasipo matata. Yefta, rudia mstari huo. Kuna mstari tu michache naisoma hapa. Na choma tu mistari michache. Harafu ninachotaka kusimamia pale ni kwamba haki yangu irudi pasipo matata. Kama ni matata atafanyika. Ayayayayayaya. Rudisha haki yangu pasipo matata. Pokea hiyo neema pasipo matata. Katika jina la Yesu aliye hai. Kuna watu walichukua moto bila kujua huo ni moto wa Mungu. Watu wote waliokalia haki zako. Watu wote waliokusumbua ofisini. Katika business in your family. Kwenye ukoo kuna wanakusumbua. Nasema hivi, waachie maisha yako pasipo matata. Ayayayaya, hujaelewa, ungepanda mbegu kwenye hilo neno wewe. Hili ni neno la hatari sana hili. Ungelipandia mbegu hili neno la hatari. Ila kurudishiwa haki yako pasipo nini? Pasina mahakama ya kwenda mahakama ya mwanzo wala mahakama ya rufani. Yaani wachungaji hawajakaa kikao, unatakiwa ufanye nini? Haki yako irudishwe pasipo matata. Hujaanza vita yeye ameanzisha sasa. Rudisha haki yangu pasipo matata. Injelabo kenseria beofeseling card ya glory tava. Holodwin Clyde Rico Saya di moto mkali. Naona moto unatembea hapa. Naona moto unatembea hapa. Yewe ni moto huo. Ebu sema moyoni mwako, sema kwa sauti. Speak loudly kwamba kwa kuwa wamechukua haki yangu. Alafu nyosha mkono. Rudisha haki yangu pasipo matata. Alafu kabla hujashusha mkono sema maneno haya, na iwe katika jina la Yesu aliye hai. Ndio. Imekuwa. Nasema imekuwa katika jina la Yesu. Rudisha haki zangu pasipo matata. Mtoto wangu alikuwa na akili. Kisha sasa naona kama kuna mtu amemkusa, amekuwa kama hivi. Aidha ni ndugu yangu anataka kufanya kutajirika kupitia familia na nina kadhalika. It's okay. Baba, nahitaji haki yangu na nanyosha mkono na hii. With the serious, with the confidence. Haki yako na haki yangu. Hakuna kenge wala kimburu wala mamba atakayechukua. Nikiona kabisa huyu mtu anataka kuchukua haki yangu kwa mabavu na ametumia njia nyingi za kutisha, na afe kabla mimi sijafikia mahala pa kudhalilika. Afe kwa jina la Yesu. Na wewe ukiona umefikia hatua ya kudhalilika, sasa nazungumza na kusaidia wewe. Ukiona umepambana, imefikia mahala ambapo ni mwisho, adui yako amefikia. Naomba bakuli, mtu mmoja nichukulie bakuli la udongo pale ofisini kwangu. Nimeona malaika anasimama mbele ananiambia pasua. Ukivunja bakuli, mambo mengi wanayozungumza kwenye mioyo kama bakuli atakuwa yamepasuka.